tuende ofisi ya rais lazima injue. Ningetaka kutangaza leo tutashikana na viongozi wetu Kenya mzima, na lazima ujumbe wetu uvike. Tuandamane, tuende ofisi ya rais lazima injue. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu mimi ni mmoja wale wameweza kufuatilia huu uongozi tuko nao na uchaguzi wenye tulikuwa nao, na naweza hakikishia nyinyi ni kweli kura siripwa. Ni kweli. Sisi hatuna vunjo na mtu, na tunasema moto ikiwaka imewaka. Na naona imewaka. Ile kitu itasima hiyo moto ni kitu moja tu ama vitu mbili. Gharama ya maisha nje chini, savazi za IMBC sivunguliwe ili ukweli unjulikane. Leo hii unga inatoka 200. Subsidy yenye ilikuwa imepeanwa ilitolewa. Tunaambiwa ni manyumba inajengwa. Nataka kuwauliza wananchi wenzangu, kama unjakura hiyo nyumba unaweza lala kama uko na amani? Sisi kama watetezi wa wananchi tunasema Shakayo lazima ashuke ili unga ishuke, watoto waweze kusoma, mafuta ya gari ishuke ili Kenya tuwe na amani na tuwe na afya bora. Kwa hivyo sisi kama wanaazimio na kama wa Kenya, kwa sababu sasa sio mambo ya vyama, unga ukinunua 200 ukiwa Azimio, hata wayundwe ananunua 200. Juzi nimesikia mheshimiwa Monjo wa Runyenje constituency Manyata anasema anataka one man one shilling. Hiyo ndio mambo mheshimiwa Raila Oginga Odinga alikuwa anatetea, na sababu hawa viongozi tuko nao ni walavi, walikuwa nataka kiti ili wanjipatie makuu. Sisi yale tuliwa promise ama tulisema tutawatendea, tunaanza na njia yetu ndogo ndogo. Kwa leo tunazindua wifi in area Runyenje constituency, na tuna mpangilio wa kufungua station zingine 20 katika kaunti ya Runyenje. Pande ya Tharaka Nithi tuna pia mpangilio wa kufungua station kama 20 ili youth wetu waweze kutumia mitandao wapate riziki, na wale wanasoma pia waweze kusaidika kutumia hiyo mitandao.